siku unachangamka sana. Unakuta kwamba changamka. Changamka kwa hiyo. Hii mita ya Mpanda Hotel. Mpanda Hotel. Unaweza kusema na Mpanda Lodge hapo, Mpanda Lodge ndio hii hapo. Yuko mjini. Kuna sehemu nimehifadhi box hilo. Kuna sehemu nimehifadhi box hilo. Aina shida. Mazingira haya. Nasema ni kituo cha station. Station ya reli. Magereza hapo. Barabara kwenda airport. Hii ndio inaenda airport.
kitu kinesahau pale. Kama kitu kitoka mkanipeleka pale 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 afu tutaenda nani? I'm going to go to the house. Pia kwa inapita hapa finenda Tabora Ya Tabora na kuja hapa. Hapa ni tatu Islam. Kwa hapa hii inarudi tena. Sasa bidia inarudi tena. Ha, inarudi na mtani Tabora? Hei. Kwa nini singe kwa ina... Kani singe kwa inachukua kabisa moja kwa moja bidia? Kani tegemea ni kipika Tabora kishushao inachukua ingi. Huku maeneo ya huku ni yanajulikana tu maeneo ya airport. Ndio jina lao. Ya mkato. Nataka tupite uangalie mazingira ya stendi ya zamani. Stendi ya zamani. Ilipokuwa stendi ndio kubwa ya mabasi. Ndio sasa kabla ya kupelekwa kule. Kabla ya kuhamia kule.
Hii ndio ilikuwa stendi ya zamani. Hii ndio ilikuwa stendi ya zamani. Stendi ndogo ya mabasi. Sasa hizi baki magari madogo. Baki na magari madogo. Kwa ni kubwa mpaka ndani ndani. Kwa haya magari yanaenda wilayani na yaliyo wapo. Haya magari yanazunguka mkoa ni tu mbovu. Ndani ya mkoa. Ndani ya mkoa. Ina maana vipi wapo? Wanauza mifuku hapo. Wanauza mifuku. Wengine dogo kama hivi. Naam. Wengine madumu, wengine asilimia kubwa. Ni maduka, ni madukani. Hapo na swala ya hardware. Picha kuna ile jengo eh. Kuna mitaa gani? Huu ni mtaa wa Buzogwe. Eh. Ndio na kota za polisi. Okay. Babu kidogo zile kubwa kubwa zile. Sinazo ya, niseme wa usiku unakuwa hapa ndo vijana wa usiku hapa ndo wenyewe. Katika kila mji lazima kunakuwa na hivi vitu.
hivyo tu, hata hii nao pia ni sababu moja kubwa. Hapo nako kuna fundi ni kubwa na hizi vijengo ndio jengo refu mtwa nani Mpanda ya kuna hili pamoja na zile ndogo chini ya. Wow. Okay. Hapo